Na kisha baadaye hapo inaongea kuhusu kukaa katika sheria za utakatifu. Bwana asifiwe. Kama sio kufunzwa na wazazi kuweza kukaa katika sheria za utakatifu na haki, basi haingelikuwa jambo lolote ambalo lingetuweka hapa siku ya leo. Twashukuru ya kuwa ni hiyo utakatifu na haki ambayo imeweza kufanya tuwe hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa kanisa la Friends. Nashukuru kwa makanisa yote ambayo yako hapa. Nashukuru kwa marafiki. Nikisema jambo moja, ni ya kuwa taa tumeiasha. Taa ya mama tumeiasha. Na inapowaka, sisi nasi tuangalie mioyo zetu, ili mioyo zetu ziwe na utakatifu ndani yake, tuishi katika haki ya Mungu. Kwa ajili Bwana ametuita tuwe taa katika ulimwengu huu. Kuwa taa, kuwa nuru pale popote ambapo uko. Kwa ajili hiyo hiyo ndiyo itatufanya tuweze kukutana na Mungu. Hiyo hiyo ndiyo itatufanya tuweze kukutana na Mungu. Na hiyo ndiyo tutaangalia. Wacha ni msii kila mmoja. Wacha tuwache mioyo zetu ziwe taa na nuru. Na Mungu ambariki. Wageni wote ambao wamekuja kuhudhuria hii sherehe muhimu sana ya kuwasha taa ya mama, namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi sina mengi, ni furaha. Hata sijaona ikiwa conducted, nimefurahi sana vile inaendeshwa, na furaha nyingi. Baba, ndugu ya baba yangu, angependa sana kuhudhuria sherehe hii, lakini mgonjwa ako South Nyanza, na amesema nilete salamu, na pia ako na sisi kiroho, lakini kimwili ako ni. Mimi sina mengi, nimeshukuru sana. Naitwa Thomas Mugonzo. Mrembe Bosi, mrembe Kandi, mrembe Jubraf. Asante. Kumajina naitwa Patrick Chunza. Mimi vile ndugu alisema hapa, hakuna nyumba zetu hapa, nimehamia upande ule wa chini, na huko ndio makao yangu. Mimi kitu ya kwanza nitasema ni kila wakati lazima napitia hapa kuona wazazi, na kila wakati mpaka unapata ni mama tu na baba ndio wanatulinda, wanatushughulikia. Chakula ya jioni, kama natoka Mumias, nafanya Mumias, nikitoka Mumias najua chakula yangu ya kwanza na kuanga station ya hapa, ndipo niende kwa nyumba yangu. Nimeshukuru mama, Mungu ambariki, mmetulinda, mmetusomesha, kile jambo mmefanya kwa sisi. Tunaomba Mungu azidi kukaa na nyinyi kwa hii muda, tumeona kwa sherehe zenu ambapo pengine wengine hatu ungepata nafasi kuona hivyo ya furahi. Nashukuru Mungu azidi kubariki kila mtu mwenye amekuja kuhudhuria. Asante. Kwa majina ni Patrick. Mama Ruth Kagea. Baba Joseph Inima. Nafikiri leo ni siku muhimu kwetu kweli peke yake, wala kwa sisi kama watoto wenyu, marafiki, jirani, na wale wote ambao wanapenda nyinyi. Kitu ningependa tu kusema ni asante, asante kubwa sana kwenu. Kwa mmefanya kazi kubwa kwa sisi, sisi tulikuwa kwa familia kubwa sana vile unajua, na ikawa wewe hukuwa unafanya kazi, wewe ulikuwa tu mtu wa nyumbani.
na ukahakikisha kwamba kila mtu kwa familia yako ameenda shuleni. Ninakumbuka vizuri sana, nilikuwa nasoma hapa Msambaye. Na kuna siku hata moja nimekuja nyumbani nikakosa lunch, hata kama ni wosera. Biko ndio sana daduka sana ndio. Mbona akaromba wosera? Orobi baganda, orobi rigonia. Kuduka ndio jana ni school ndako kekende. Lunch. Na kuna siku moja tu nataka siwezi kusahau. Mama alikuwa mtu wa kupanga kila kitu mbele. Alipoona nilikuwa nafanya vizuri sana kwa shule, ni akaanza kupanga maneno ya school fees. Na yeye alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza maharage. Sasa akasema hii school fees yako itakuwa kubwa zaidi. Siwezi kuuza maharage tu hapa kwa kijiji na nipate school fees ya kutosha wewe kuingia kwa form 1. Kwa mimi naona utaingia tu. Akasema kwamba ataenda kule South Nyanza. Kule kulikuwa na sister yake huko. Akanunua kama maharage na mahindi ili aje kuuza huko apate school fees niende form 1. Alipokuwa amefika Kisii, wakati huo mwalimu alikuwa mbaya sana. Akamshika. Akawekwa kwa police custody. Hiyo kitu siwezi kusahau. Sasa hiyo information ilifikia mimi siku hiyo nilikuwa nimepata. Sio siku nilikuwa nimepata, nilikuwa bado sijapata mitihani yangu ya KCP. Sasa information ikaja kama asubuhi mama ameshikwa. Na KCP naye mzazi zikaja jioni. Isipokuwa nilipita vizuri sana kwa CP, sikufanya hata television hata moja. Nafikiri watu ambao walikuweko waliona. Nilikuwa na uzuri mwingi, nilikuwa nimepita vizuri, lakini I never celebrated at all. Because my mother was in custody. Siku hiyo sikulala, nilizunguka na mzee kwa hapa, anajua, nilizunguka na mzee 24 hours. Usiku, kitandea huku na huku na huku mpaka asubuhi. Ili tuone kwamba mama ametoka kwa custody. Na nilikuwa mtoto mdogo. Kuzunguka kwa relatives wa kusaidia tumtoe. Na hiyo kitu huwa namkumbusha. Mimi nimesema leo at least tena nikumbushe watu wajue kwamba mama huyu ananipenda na anifanyia kitu kimoja kama hiyo ambayo siwezi nikasahau. I want to thank you mama. I want to thank you dad. You've been great mama. You've been a great dad. You have encouraged us to work as a teamwork. Nafikiri kila watoto wenu wote wamekuja hapa kwa kuwa hili tunapenda kitu yote tunafanya pamoja. First, I think I will also give a testimony for my brother Kahana kumanya mama mwana kama somo yako kwa very seriously. I don't remember kwa kora magara getu kakape kwa kora hana ninde mkana wetu Gladys andisi wanonda nato vangu manuku kwa lahala roo magere gatura kwa alita vusi kandi kore bilansia nawe mbori itelio kapita vizuri na mimi hapa hapa kwetu Kisambai na jivunia Kisambai pia ni kapita vizuri lakini tabi likuweko wakati huo baba wakati huo alikuwa hana kazi. Ikakuwa sasa, mepita nini wote wawili, tutafanyaje? Mama ya Sara, na Sara, na mwisho na waranzinane wetu, wabozo baba kileo, kwa iso radari. She took me, pamoja na ile my sister, because you're to my late uncle, Simeon Granza Okiru. Mama, nama, mneona, nama, kola, koza. Vosi, nyote, ala, avana, vaya, wakulita. Na koza, kani, ya, nini, siku, jike. Kuna, kukorinji. Nivaka, mwako, mama, koza, ya, tewa, mama, tewa, ndarakini. Kuku, vosi, ninanga, kukula, vatimu, sekundari, dare. Chakura, kumula. Ndiyo kandia maziwa, teo dini kumama, kuchagura kukuna anazewa. Tama nako wala kunyile inu, kunyingo hili, nizinu mkani ito Gladys kudisaidi. Wale hala nakoza,
na heshima mkani mtu kuonekana kurusara rya mama yawe nasari yakubwira arareka inzi kota mbiri mu secondary school kamusinga friend school niho ndasomera esikulu y'uburabu sikulu y'abafurenzi numa yuni sikulu y'abafurenzi dari niho ndasomera mkani mtu kozambola sindakurekera hena adare ndakuhenzere kosi kwa hiyo yote ziplani za mama zikuenda uravu ziatanga kale nama nesoma nimara kamusinga maundi ya mama na bakoza bange baba kandi nasaye amana namwinanira nanokora nibahambana no kusoma nokuziza kina ndio testimony yake ali I remember karibuini kwa tumi kiranga sikaramu fountain vani vasora zibairo pen na vinu warange 40 cents kwa nuku havundu vinu wadaka nikaroka senda wakuzo muskuru enda vinu vinu dari na sendi jari wa dari na vinu ila vani miranga lina lara Dizi kahawa, zifuti zivaka kuzivaka, mamondoka vili. Mama yako gila, oyo ni nzi. Nukote kwa jirani hapa, nari malina lara, mula hulu. Nezi linima, lina lara. Nawana mama ndakota bi, juu na chini, wenapa ngaduki university, ndikula vani. Mama ndama ninzikula, Bana wawo karono kwawe hano, baze ni university, kuronde kaneli nisara liwa sara kuturo kare, marisara liwa sara hiri liferabu kunyidaze, nisara liwa oranga, kitade kini kebe hano, kebo oranga yani gazeza kile uzandyo, kuku wora asante mama, kwa yale yoto mefanya, mwaka ulo kumea yetu ya kakore kana, ya kawora venila, nizadu mkani likuwa nikuwe university, Kwa naura kiendo kidogo cha wananga ibumu. Piko rizwa hala na mama undea le hala ndinanga, mama teri. Mama sikwacha ya kiendo kidogo nuko wada, ay karikutikale vene mwuniversity. Lakini mwurode mama atulia hii, wenera. Kumama, egasi ya mama, ya kukola na karonu, onda akawora, wakari vietu waza hano, vigiba mani ilize, visunde kumama, mwureje bosi ni babu gani, Idini yozi ni idini. Ligi, pamanirizi, na humu gamba. Vandu na wabuole kukugawa kubora karundi inanga. Wawa menyira na varange kubandu. Vajabu yo. Anu wawa akuza za hano. Kigira niziraha anondi inanga. Kwa sala, ligi. Mbimbi kumama. Etaya murora ni yake yo. Yaka kutura kare. Baba, mwena mbole ya ni ya Tereza kuna ataziza mivuka na dawe, mama ya za gila kusara. Baba ya luka abundu, yu mwana awo ya, badi ya nikikiana sivyo. Aba frenzo wa mlehano, baba hapo kwa mlehano. Mwakandu la kumida wa dawa sana kunduri kulimanga, no. Mama ya ni kakudari. Kari wawole, mwakakweza kakara linanga. Mama ya za za wola, oh, nasaye vayi. Hakimu ndo laku. Na wale ndiru wenu karo.